What can't you do, Jesus? Esther 2:21.
Donc c'est instable. Que tu ne sais pas encore. During that time, Mordecai was sitting at the king's gate. Bigthana and Teresh, two of the king's officers who guarded the doorway, became angry and conspired to assassinate King Xerxes. But Mordecai found out about the plot and told Queen Esther, who in turn reported it to the king, giving credit to Mordecai. Bwana asifiwe. Kulikuwa ni wakati mgumu kwa wana wa Israeli na wana wa Yahudi ambao walikuwa wamepelekwa pale. Kulikuwa na crisis. Na Mordecai alikuwa amewekwa katika mlango awe anaangalia ama awe anaangalia mlango, was like a watchman. Alikuwa amewekwa pale kama mlinzi wa mfalme. Na siku moja akasikia watu wawili, they are called the eunuchs. Watu wawili ambao walikuwa wamewekwa ili ya kwamba wao wanaangalia vitu za mfalme, wakipanga jinsi watakavyo mwangamiza mfalme. Biasema ya kwamba they wanted to assassinate. Lakini Mordecai aliposikia yale mambo, biasema ya kwamba watu walikuwa wamekasirika. Ni kusema pengine huyu mfalme alikuwa ni alikuwa anawafikiria ama alikuwa anawatesa sana. Na kama alikuwa anawatesa, ni kusema alikuwa anatesa mpaka Mordecai. Na Mordecai akasikia wakisema ya kwamba watamuua mfalme. Lakini akasema ya kwamba hata ukana na wao. Akaenda akaambia ufalme, akaenda akaambia Queen Esther, kuna watu wamepanga kuangamiza mfalme. Bwana asifiwe. Akakosa kucompromise. Alikuwa anajua kwamba yeye hata kama ako Persia, yeye ni Myahudi. Yeye anamwamini Mungu ambaye ni God of Justice. Anaamini Mungu ambaye hupenda mambo kwa njia kuu. Na hii jambo la kucompromise ukisoma in the book of 2 Corinthians 6:14 and 15. Fungulia 2 Corinthians. Inasema ya kwamba do not be brought together with unbelievers. For what partnership has the righteousness and lawless? Or what fellowship has light with darkness? Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Paulo anatuambia ya kwamba wakati wowote kama tunataka Mungu asikie maombi yetu, tusiwe watu ambao ni wa kunena jinsi dunia inanena, tusiwe watu ambao ni wa kufanya jinsi dunia inavyofanya. Kama vile Mordekai alifanya mara hapa hivi, ya kwamba aliona watu wale ambao wanafanya kazi pamoja na wao wanataka kumuua mfalme, akasema I'm not going to fellowship together with them, I'm not going to do what they are saying, stand up to stafanya jinsi wanavyopanga kufanya, lakini mimi nitasimama maana ninajua haki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Mungu popote mahali ambapo mnasikiza ukuwa mkiwa, ni vyema kusimama na msimamo wa utakatifu. Haleluya. Hata wakati wa ambapo hakuna kusanyiko la Wakristo, hakuna kusanyiko la watakatifu, mahali ambapo ulipo, ukiwa kwako nyumbani, ukiwa kwa biashara, maana biashara zinaendelea, ukiwa popote ulipo, si vyema kunena kama dunia. Bwana asifiwe. Wakati dunia inasema ya kwamba ni kuisha, sisi hatuta compromise. Wakati dunia inasema ya kwamba kanisa halina nguvu, wewe pia ukiwa kwamba kunaye Mungu ambaye anasikia maombi. Bwana asifiwe. Inaonekana kama amenyamaza, inaonekana kama hatatenda jambo, lakini anatenda jambo hata tukiwa tu huko kunaonekana hivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si vizuri kuungana na wale ambao hawajaamini. Si vizuri mwangaza kutembea na giza. Let's go. And we have a higher calling. Kama Mordecai. Mordecai kuna juu ya kwamba I have a higher calling. Niko mahali hapa niko. Lakini kuna mahali ambapo na juu kuna Mungu ambaye ninatazamia. Pengine nyinyi mnaona ufalme. Maana watu walikuwa wataka kuassassinate mfalme achukue kiti. Lakini Mordecai alikuwa anaona Mungu ambaye hupeana ufalme. Let's go. Mungu ambaye huchiku maombi. Mungu ambaye hubadilisha hali. Mordecai alikuwa anajua ni kwa muda tu. Let's go. Hata wakati wa dunia inapitia mambo gumu, ni vyema tujue ni kwa muda. Bwana asifiwe. Wacha msimu ambao tumekaa nyumbani, wacha msimu ambao hakuna kukusanyika, isifanye turudi nyuma. Praise God. Maana tukirudi nyuma, Bwana anasikia maombi yetu. Maana dhambi ndio tenganisha mwanadamu na Mungu. Haleluya. So hii season ambao tuko, ambao ni ya corona, ambao ni ya kukaa nyumbani, ambao ni ya kunawa mikono, ambao ni ya kukaa na familia yako, ambao ni ya kukaa peke yako, usiache hii season ifanye kwamba ushirika wako na Mungu upungue.
Alléluia. Huu wakati wa kutengeneza ushirika. Bwana asifiwe. Jambo la pili, or point number two, is understanding the word of God. Kuelewa neno la Bwana ni jambo lingine ambalo litafanya Bwana aweze kusikia maombi. Kuelewa jinsi ama kuelewa even the behavior of the people of God. Unaelewa neno. Ukiangalia book of Esther 3:2. Esther 3:2. Fungulia hapo Esther 3:2. For the king had commanded this concerning him, but Mordecai would not kneel down to bring him honor. Then the royal officials and the king guests asked Mordecai, "Why have you disobeyed the king's command?" Bwana asifiwe. Katika pasia, hapa ambapo Mordecai walikuwa, ilikuwa watu wainamie mfalme, ama wasujudu, kiongozi yeyote. Na pia katika Babylon, wakati wa Nebukadnezar, ukiangalia Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa wamwambia kwamba wainame. Kuinamia mfalme ilikuwa ni kama kufanya Mungu wako wakati ule. Maana wale watu huamini Mungu. Kwa hivyo kuinamia ama kusujudu ilikuwa ni kama umefanya yule mtu Mungu wako. Haleluya. Lakini Mordekai alikuwa anaelewa hivyo ya kwamba kusujudu hao watu si heshima, bwana asifiwe. Maana kuna ile kusujudu ya heshima. Lakini kusujudu hao watu wa Persia ilikuwa ni kuabudu, ni kuachukua kama Mungu wako. Na Mordekai alikuwa anaelewa neno. Ndipo nimesema ya kwamba kama tunataka maombi yetu yajibiwe, ni vyema kuomba kulingana na neno. Ukisoma in the book of Exodus 22 verse 6. Exodus 22 verse 6, the Bible inasema ya kwamba Jews were not supposed to go down to anything else. Fungulia Exodus 2. Exodus 22. 20 verse 2. Inasema ya kwamba, "I'm the Lord your God who brought you out of Egypt and out of the land of slavery. You shall have no other gods before me. You shall not make for yourself an idol in the form of anything in heaven, above on the earth, beneath, or in the water below." "You shall not bow down to any to them or worship them. For I, the Lord your God, am jealous God, punishing the children for the sins of the fathers to the third, fourth generation of those who hate me." Bwana asifiwe. Hili ni andiko ambalo wana wa Israeli walikuwa wameandikiwa walipokuwa wanaelekea nchi ya Kanaani. Na Bwana alikuwa anajua kwamba watapata wafalme katika nchi ya Kanaani. Watapata viongozi ambao ni wa huko. Watapata watu ambao ni wa huko. Kwa hiyo Bwana akawaambia kwamba, "You shall not bow to them or worship them." Bwana asifiwe. Kwa Mordekai alikuwa anaelewa hili neno. Na ndipo hakuwa mtu ambaye ni wa kuinama. Akaona ya kwamba, "I'm not going to bow down to this man." As God. Na wakati Haman aliona hivyo akaanza kupanga vyenye atamwangamiza Mordekai. Alipoona ya kwamba Mordekai ha bow to them. Bwana asifiwe. Na pia sisi kuna mambo mingi ambayo inaweza fanya wakati we bow ama tusujudu. Wakati watu wanasujudu corona. They are fearing corona so much ya kwamba wanaiabudu. Bwana asifiwe. Lakini mimi nimekuambia kwamba tusiogope. Tunafaa kwenda kwa maombi tukiombe kwamba Bwana ataiondoa katika wakati wake. Praise God. Because God is the one who knows wakati gani ambao ataiondoa. Lakini Wakristo tukiomba, God will surely do it. Praise God. Kwa hivyo Mordekai alikuwa anaelewa neno hapa. Alikuwa anaelewa sheria. Maana ulikuwa ni wakati wa sheria. Alikuwa anajua kwamba Bwana alituambia kwamba tukiwapata, we are not going to bow to them. We are not going to worship them. Praise God. Because there is a higher power. Kuna nguvu zingine ambazo ziko juu zaidi ambazo zina nguvu. Hata sisi wa Kristo bali ambapo tulipo, ambapo tunaona ya kwamba hatuoni wahubiri wetu, hatuoni nyanga brethren. Bwana asifiwe. Ni vyema tujue ya kwamba Mungu tu yupo. Praise God. Na hiyo ni hatua kusujudiwa. Hata kama huna kitu cha kula siku ya leo, hata kama huna pesa siku ya leo, si vyema kuabudu. Praise God. Vitu zingine si vyema kubao so that you may get a meal of the day. Si vyema kubao so that you may get money. Hallelujah. In this time of crisis, praise God. Na Bwana atajibu maombi yako. Hii wakati wa
crisis. Maana Mungu wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wamwambia kwamba watauawa, wataangamizwa. Hata decree ilikuwa imeandikwa ya kwamba they are going to be killed. As God. And they were not many. Hawakuwa wengi pale katika Asia, walikuwa distributed all over. Kwa hivyo hawakuwa na jua na wengi. As God. Lakini Mordekai hata katika hiyo environment, hata akiwa katika kwa mlango, na naona ya kwamba hapa ninajiweka katika hatari, alijua kwamba kuna Mungu ambaye ataniokoa. Praise God. Na pia Shadrach, Meshach na Abednego, kusoma the book of Daniel. That is what they did. They refused to bow. Wanasema, wakasema ya kwamba kama Mungu atatuokoa, atatuokoa. Kama atatuokoa, hatuta bow. Because we know the word of God. Kwa hivyo Mkristo ni vyema kujua neno la Bwana. Praise God. Ni vyema kusoma neno, to study the word of God. Siku baada ya siku. Hata ukiwa kwako nyumbani, usisikize tu ripoti ambazo unasikiza kutoka duniani kote. Kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Kuwa rafiki wa Biblia. Ya kwamba unakukona. Bwana anasema nini kuhusu msimu? Bwana anasema nini kuhusu magonjwa? Wakati magonjwa yalikuja, Bwana alifanya nini? Bwana asifiwe. Wakati kanisa zilifungwa, maana pia nyakati za kale hekalu zilifungwa. Wakati hekalu zilifungwa, watu wa Mungu walifanya nini? Watu wa Mungu walienda kwa maombi. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu waliambia Bwana tuhurumie. The book of Esther 4:1, Esther chapter 4 verse 1. What you call the brotherly love? Ni kitu ingine ambao inafanya Bwana asikie maombi ya watu wake kwa haraka sana. Wakati watu wanapendana mmoja na mwingine, Biblia sema ya kwamba Bwana ni upendo. God is love. Na pale ambapo upendo huko, Bwana huko man is blessing. The presence of God is in that place. Ukisoma in the book of Esther 4 inasema ya kwamba when Mordecai learned of all that had been done, he tore his cloak, put on a sackcloth and ashes, and went out in the city, wailing loudly. But he went only as far as the king's gate, because no one clothed his sackcloth was allowed to enter it. Bwana asifiwe. Wakati Mordecai alikataa kusujudu ama kubao kwa huyu Haman, Haman alienda kwa mfalme. Akaandika decree, akaambia mfalme aandike ama apeane ruhusa, aandike barua ya kwamba all the Jews, Wayahudi wote ambao wanakaa Persia, wauawe. Si Mordekai tu peke yake, maana Mordekai ndiye alikuwa ametaka, alikuwa amekataa kusujudu, si wale wengine, lakini Haman, maana alikuwa anashukia Wayahudi sana. Akasema ya kwamba akaambia mfalme, kuna watu katika hii taifa ambao huwa hawakuabudu, ambao huwa hawasikii mambo yako. Na mfalme kusikia hivyo, na wafalme wakati ule walikuwa wanataka kutambua, maana walikuwa na nguvu. Pasha wakati walikuwa super power, kwa hivyo lazima mtu akiabudu ile heshima, maana ilikuwa ndio ilikuwa na nguvu nyingi sana. Kwa hivyo mfalme akasema Wayahudi wote wauawe. Bwana asifiwe. Lakini Mordekai, maana alikuwa anapenda watu wao, alikuwa anapenda the Jews, what you call the brotherly love, ule upendo wa wale ambao wameitanishwa pamoja. Biblia inasema ya kwamba alinunua nguo zake, akaanza kuomba Bwana akiombea Wayahudi, haleluya, ili ya kwamba Bwana awahurumie, awaokoe. Praise God. Hakujiona tu yeye mwenyewe, maana yeye aliweza kujitetea kupitia Esther, maana Esther alikuwa the queen, ndiye alikuwa the main queen. Ndiye alikuwa anakaa katika nyumba ya mfalme. Pengine angeweza tu kujitetea, aniambie Esther, nitetee nisiuawe, maana Mordekai anataka kuniua. Lakini alitetea watu wote, aliombea watu wote. Bwana asifiwe. Wote ambao walikuwa wanaitwa Wayahudi. Praise God. Kwa hivyo Kristo, ni vyema kuombeana mmoja na mwingine, hata wakati ambapo huoni mwenzako. Baadhi alipo tumetawanyika kama vinyao Wayahudi nchi yote, ya kwamba kuna watu wako Nairobi, wengine wako Amerika, wengine wako vijijini, wengine wako mbali. Nani? Our brothers, they are Christians. Praise God. We are called. Kupitia mwito mmoja, ni vyema kuombeana mmoja na mwingine, na kufikiria yule mwingine mambo mazuri.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kufikiriana wakati huu ambapo kuna mambo haya. Unaweza pata ya kwamba umeenda ukafikiria your brother, your sister, mali ambapo aliko. Hata bila kuomba ombi kubwa, pata ya kwamba Bwana anakufungulia milango. Bwana asifiwe. Because of that brotherly love, pata ya kwamba ombi lako linajibiwa. Maana umefikiria mtu fulani yako pahali fulani, umefikiria mwingine yako kona fulani, Bwana naye anaweza anakujibu maombi yako. Unashindwa kwa nini milango inafunguka? That is because uliweza kuwa na huo upendo ndani ya moyo wako. Praise God. Kwa hiyo brothers and sisters, wherever we are, wewe unanisikiza ukiwa nyumbani, unanisikiza ukiwa katika nchi na katika dunia yote, ni vyema kuwa na upendo. Haleluya. Usi wakati wa kushukiana, usi wakati wa kubrave one another. Hapana, ni wakati wa kupenda. Mtu kupenda yule mwingine kama Mordekai yenye alipenda Wayahudi. Yasema alijinyima. Alienda kuomba, hata haikuwa ilikuwa si kukaribia mfalme akiwa amevaa gunia, but he risked that. Akavaa gunia, akaribia mfalme, akaweza kuwatetea Wayahudi. Tumaweza kuona ya kwamba ni mambo gani yalizalika. Mordekai aliweza kujibiwa maombi, tunaona ya kwamba alijibiwa. Haleluya. Jambo la pili, is standing in the gap for the others. Jambo la nne, standing in the gap for the other, kusimama katika mwanya kwa sababu ya wengine. Haleluya. Utaona ya kwamba Mordekai aliweza kusimama. Tusome ile book of Ezekiel 2:30. Ezekiel 2:30. Tafsiri ya Ezekiel 2:30. Inasema ya kwamba Ezekiel 2:30. Ezekiel 2:30. Okay. Yasema ile book of Ezekiel 2:30. That's fasting for the 2:1. I ask them, first of all, that request, prayers, intercession, and thanksgiving be made to everyone. Bwana asifiwe. Wendele. For kings and all those in authority, that you may live peaceably and quiet life in all godliness and holiness. Bwana asifiwe. Hapo mstari wa kwanza, wa pili nasema ya kwamba, wa kwanza nasema ya kwamba, ya kwamba maombi ifanyiwe kwa kila mtu. Praise God. Kuombea wale wengine. Praise God. Hallelujah. Usi wakati wa kujipenda kwamba najiombea mimi mwenyewe. Ni wakati wa kuombea mtu na yule mwingine. Praise God. The book of Ezekiel, the Bible inasema ya kwamba, I searched for someone among them who would build up the wall. Ya kwamba nitafuta mtu ambaye atasimama ili ya kwamba aweze kujenga ukuta. Bwana asifiwe. That is the book of Ezekiel. Ya kwamba Bwana alitafuta, na Bwana nani ambaye akasimama katika moyo aweze kutengeneza ufa. Haleluya. Hata kama si wako, ni vyema kusimama na yule mwingine. So there is that, kuna hiyo kusimama na wale wengine. Wakati wote unapoingia katika maombi, usijiombee tu peke yako, ombea dunia nzima, ombea viongozi, na wakati unaombea kile maombi yako yajibiwa. Praise God. Maombi yetu huwa tu yajibiwa wakati tunajiombea. Inajibiwa tu mpaka wakati ambapo tunaombea wengine. Unaweza kuja hapa uniombee, upate ya kwamba wewe ndio umejibiwa maombi yako. Praise God. Pengine Bwana amengoja huo wakati ambao utasimama uweze kuombea yule mwingine. Na tunaweza angalia kule kama maombi ya Mordekai yalijibiwa. Ukisoma the book of Esther yote, unapata ya kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yameandikwa kwa Mordekai. Ya kwanza alikuwa ameandikiwa kuwa hana kunyongwa. Alikuwa amehukumiwa kinyongo. Na pia sema ya kwamba ile tu siku ambayo Haman alienda kukula sikukuu, maana kabla Haman akuja hanga, ili ile siku ifike ya kumhanga, Mordekai alienda kula sikukuu na familia yake, akamwambia bibi yake, kuna mtu nataka kuangamiza.
ataangamiza. Alleluia. Biasama ya kwamba huo usiku, the same night that Haman was enjoying na ili akuja muangamiza Mordekai, biasama ya kwamba huo usiku mfalme akaota. Alleluia. The king dream, akaota akaona ya kwamba, akaona kuna pali pameandikwa ya kwamba ni kuwa ni uwawe, lakini mtu fulani akakuja akaniambia na akaweza kuniokoa kwa hilo jambo. Praise God. Kwa wakati unafanya maombi, unafanya maombi, wakati unaombea wengine, hata maadui zako akikupangia jambo, naye Bwana huwa anafanya kazi in the background. Bwana asifiwe. And that is what God was doing for Mordekai. Ya kwamba adui anakunywa pombe, anakula nyama, anafurahia na bibi zake, kwa maana anajua kesho Mungu nitaangamiza. Naye Bwana pale mbinguni anasema ya kwamba kesho kuna mtu ninaokoa pahali. Praise God. Kesho kuna mtu ninaheshimisha pahali. Bwana asifiwe. There's someone who is going to be honored tomorrow. Kwa hivyo mfalme akaona ile siku. Hallelujah. Na akauliza nani huyu? Na akaita Hama. Biasa ya kwamba wakati mfalme alikuwa anataka ni nani, akauliza swali. Na Hama ndo wakati alikuwa anaingia katika the court of the king. Huo ndio wakati Hama alikuwa anaingia katika the court of the king. Kwa hivyo mfalme akauliza nani akapo nje ili nimuulize maswali. Mlinzi wake akamwambia ni Hama, na kwa hapa hivi anakuja. Unajua Hama alikuwa anakuja kuambia mfalme, kesho leo kuna watu wanataka kuua. Ana sifa. Na mfalme anauliza, kuna mtu anataka kuheshimisha. Waje nitafute ni nani ambaye ako karibu anieleze ile mambo mazuri ambayo naweza fanya yule ambaye nataka akue hona. Praise God. Na yule mtu ambaye alikuwa muombezi, he was honored. Haman akaulizwa akasema ya kwamba huyo mtu apandishwe farasi ya mfalme, avalishwe nguo za mfalme, na ili anasungushwe dunia akasema ya kwamba huyu ndiye Mungu anaheshimisha. Praise God. Ndio mfalme anaheshimu sana. This one ambaye mfalme anaheshimisha sana anafanywa. Praise God. Mtu ambaye alikuwa ni mwombezi. Naona sasa Mordekai alikuwa anaombea wengine. Hakubali compromise. Na kwa sababu ya ile mambo mazuri yalimrejea. Bwana asifiwe. Hakubali the expression of the kind imuingize katika dhambi, naye mambo mazuri yakamrejea. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa si leo, inaweza kuwa ni kesho. Bwana asifiwe. Wakati nasimama katika haki. Kwa hivyo Mordekai akaheshimiwa. Bwana asifiwe. Yule ambaye alikuwa ametengenezwa mti mkubwa wa kuhangiwa akaheshimiwa. Na yule mtu ambaye alikuwa ametengeneza ya Haman na kutengenezwa wengine ili aliwekwa kwa hiyo tu. Praise God. Hallelujah. Mfalme akushukua wakati mwingi. Praise God. So when you pray for the other, when you start with righteousness and the justice of God, the enemy, maadui ndio watashiba makaburi yao. Bwana asifiwe. Ndio watatengenezwa mahali pao pa kuangamia. Maana watu wa Mungu ambao ni waombezi huwa hawaangamii. Hallelujah. Jambo la pili ni ya kwamba the decree was changed. Unajua wakati ule mfalme angepiga sahara katika barua yake apige sahara, hakukuwa mtu wa kubadilisha. Praise God. Lakini kwa sababu ya Mordekai, na mtu ambaye alikuwa anajua kutafuta Mungu, na mtu ambaye alikuwa anajua njia za kujibiwa maombi, the decree of the king ya Wayahudi wa uwawe ilibadilishwa. Praise God. Kwa hivyo wakati tunakuwa watu waombezi, wakati tunakataa kujichanganya na mambo ya dunia, wakati tunaelewa neno la Bwana, wakati tunapendana mmoja na mwingine, wakati tunasimama kwa moja kwa wengine, kuna mambo yanaweza badilika. Haleluya. Hata kama kumeandikwa judgment kwa dunia, tunaweza badilisha the judgment of the world. Praise God. Haleluya. Because believers have the power. Wale ambao wameamini na wamesimama kwa haki wana nguvu. Praise God. My brother, whatever you have power. Hata kama uko peke yako, Mordekai alikuwa peke yake. Haleluya. Hata kama uko kwa nyumba peke yako, Mordekai alikuwa peke yake na akabadilisha dunia hiyo nchi yote ya Persia. Praise God. Na akabadilisha sheria ya ufalme ambayo alikuwa amepiga stamp. Haleluya. So, wakati nasimama katika mwanya, wakati nasimama katika gap, maombi yetu yanajibiwa, unaweza badilisha mambo. Haleluya. Hata hii corona. Haleluya. Tunaweza omba naishi. Hata kama World Health Organization imesema ya kwamba tujifunze kukaa na new normal. Praise God. Si Mungu amesema hivyo, we can change the decree ama
senior government official. Kwa hivyo maombi ya Mordekai ilijibiwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Maana kutoka pale mwanzo alijielewa yeye ni nani. Praise God. Kwa hivyo hata sisi anatukua nyumbani tujielewe ya kwamba we have a higher calling. We have a God who hears our prayers. Bwana asifiwe. Tunaye Mungu ambaye kusikia. Tumeitwa kwa mwito, si mwito wa dunia, mwito wa juu mbinguni. Na tukiomba mambo yakabadilika. Na hii msimu ikiisha, wale ambao wamekuwa kisimama kwa mwanya, Bwana anaenda kuelevate. Praise God. Hallelujah. Hata wale ambao mali zao zimeisha wakati huu wa hii corona, wale biashara zimefungwa, zingine zimeangamia, maana wamekubali kusimama, Bwana anaenda kuwainua. They are going to be great people in this world. Bwana asifiwe. So God is going to make you great in this nation. He's going to make you great in this world. Ambao utasimama katika mwanya wakati huu. Bwana asifiwe. Utajichanganya kama wale wengine, utasema Biblia inasema, lakini utasimama in your God. Hallelujah. Tumalisema Bwana abariki. Sababu ya kusikiza neno lake na tuendelee kuwa watu waombezi. Tuendelee kupenda Bwana, tuendelee kusoma Biblia, tuendelee ku study the word of God, tuendelee kupendana mtu na yule mwingine. Fikiria jirani yako, endelea kufunga na kuomba hata ukiwa peke yako, usiogope. Hallelujah. Na Bwana atajibu maombi yako. Usione kama hiyo nyumba yako umekaa kama ni kubwa, unaona kama hakuna mtu anakusikiza. Maana it is so silent because even your friend are not present in you. Bwana anakusikia ukiwa tu hapa ulipo. Na Bwana atajibu maombi yako. So pray wherever you are. Fast wherever you are. Read the word of God and God is going to hear your prayer. And by the end of this season, God is going to elevate you. God is going to change your name. Change the name of Mordecai. Kutoka the gatekeeper paka kaingia katika the court of the king. God is going to elevate you. God is going to promote you. Tumesema ya kwamba Bwana awabariki na watende vyema. Nataka tuombe kwa sababu ya neno. Bwana nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Bwana umetunenea jinsi ya kujibu maombi ya kwamba Bwana tu watu wa kupendana, tu watu wa kusoma neno, tu watu ambao si wa kuchanganya. Maana hakuna ushirika kwa dunia na wale ambao wameamini. Bariki Bwana ambaye anasikiza akiwa kwa nyumba yake, walio wote Bwana ukawaponye, walio nama Bwana ukawainue katika jina la Yesu Kristo, walio finyiliwa Bwana na mambo ya dunia, Bwana ukawafungue in the mighty name of Jesus. We bless you for this day. Receive all the glory, receive all the honor and adoration in the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. I'm going to invite Pastor Kifoi to come and conclude for us. God bless you. We are grateful to God for giving us that wonderful word. It is true that our God hears prayers. And like he changed the story of Mordecai. Because Mordecai stood right with God, God can still change our situation. He can turn around and our story can become better, like he did for Mordecai. And it was so because Mordecai was a man given to God. And that is the word that we have heard today. So may the Lord bless you. For the few who were able to come for this online service, we were given permission for only the 15 of us, and we are grateful the Lord has opened this door. Therefore, let's pray together. We are grateful, Lord our God, in the name of Jesus. Thank you for opening this door for us to be here in your sanctuary. We thank you because even the doors are going to be opened all over, because this virus, this challenge over the world is going to cease because you are the Lord our God. Whatever two or three gathers in your name, Lord, you are there in their midst. And therefore we honor you for this gathering where we have come to honor your name. We pray for this nation, for the healing of the land, the everlasting Savior, from the west to the east, from the south to the north, even at the very center of this country. Healing shall come forth in the name of Jesus. We thank you even for the leadership of this nation. Lord, may you bless it to the glory of your name. We thank you and honor you. We desire the everlasting Savior. Things shall become normal because you're still on the throne. We thank you and glorify you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. The Lord bless you. Amen.